Asante. Shalom kanisa. Shalom. Kwa majina naitwa Judith Pelatus. Amen. Mtoto hapa. Amen. Nimeanza kusali hapa ni mda mrefu sasa. Amen. Kwa ni mwenyeji wa hapa. Yeah. Na penda kumshuhudia Mungu kwa mambo makuu alionitendea. Ni mambo mengi sana amenitendea Mwenyezi Mungu, lakini kwa hili jambo la hivi karibuni napenda kumshuhudia kuwa niliingiliwa na nyoka nyumbani kwangu. Nyumbani kwako unapoishi? Ndiyo. Ndani? Ndiyo. Aha. Naishi Nzuguni. Sasa huyo nyoka kama ameniingilia usiku wakati tumelala na wanangu. Sasa nashukuru Mungu alining'ata mimi akung'ata mtoto. Alivoning'ata ilikuwa ni Jumapili kwa mkea Jumatatu. Akaning'ata ule usiku. Nikaa nimeita majirani wakawa wamenisaidia akanipeleka hospitali nikachoma sindano ya kutoa sumu. Bahati nzuri nashukuru sumu ikawa imetoka. Lakini kasema bado nahisi kama nina kiu ya kumuona baba ili kusudi aniombee, yaani kusudi niwe na imani zaidi. Alikung'ata sehemu gani? Kwenye kidole. Basi kesho yake Jumatatu asubuhi nikawa nimekuja kanisani hapa, nikamuona baba, nikamwambia baba nimeng'atwa na nyoka. Baba akaniombea, akanipa na maji, akaninyunyizia kwenye kidole changu. Yaani alipomaliza tu kuninyunyizia nimerudi nyumbani. Kesho yake nimeamka kidole hakijavimba. Kiko vizuri. Kila mtu anayekuja ananishangaa, kwa nini wewe umeng'atwa na nyoka afu hujaumia hata hujavimba? Wakawa wananishangaa, nikasema basi tu ni Mungu ndo kani. Ila ulipokopo umeng'atwa kilikopo kimevimba. Kimevimba sana. Ila baada kufika kanisani baadaye ndo kikawa kimeacha kabisa hakijavimba, mpaka sasa hivi niko vizuri. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri hapo ulipo. Ongeza tena makofi kwa Bwana Yesu. Kwa ulivyong'atwa kidole, walitoa sumu ya kidole kilikopo bado kimevimba. Kilikuwa bado kimevimba. Ila ukafika mahali hapo kaombewa na wakamwagia maji aliombewa na baba yetu wa kiroho So God Free Manya. Kidole kikaji ule uvimbe ukapotea. Yaani ukapotea. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena. Sasa hivi unajisikiaje? Sasa hivi nina amani, nafanya tu kazi vizuri. Kidole yani kimepungua kabisa. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Hakika ni Mungu ametenda, hakika ni Mungu amefanya. Hata vitu vyenye kufisha havito kuzuru kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Umepewa amri gani? Amen. Ya kukanyaga nyoka. Umepewa amri gani? Ya kukanyaga nini? Nyoka na nge. Haleluya. Mungu ni mwema, Mungu ametenda. Utukufu una yeye Bwana Yesu. Na ushuhuda mwingine? Nashukuru sana. Amen. Asante kwa wako ni nini? Karibu. Hallelujah. Amen. Naitwa Upendo Laizo. Amen. Ni mtoto wa hapa kwa baba. Amen. Nilikuwa naishi Chaliziriano. Baada ya maisha kuwa magumu, nikaamua kuja urudi huko Dodoma. Nikatafuta kazi. Ulikuwa unatafuta kazi? Ndiyo. Nikapata kazi hapa. Nikafanya kazi ya baba kwa mwezi mmoja. Baba akaniambia hiyo kazi haikufai. Uwaje hiyo kazi ukae nyumbani utafute kazi nyingine. Siku ya Ijumaa nilikuja hapo kwenye maombi. Ulikopo huko unatafuta kazi? Ndio, nilikuwa bado natafuta kazi. Baba akasimama akaniambia kwamba kazi yako ipo njiani inakuja. Akakwambiaje? Kazi yako ipo njiani. Wakati wa unabii. Ndio. Akakwambia kazi yako iko njiani. Ndio. Jana asubuhi nilipigiwa simu. Nikaambiwa unahitajika ukafanye kazi ya airport. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Ongeza tena makofi na vigelegele. Baba yetu wa kiroho So God Free Manya alikwambiaje? Aliniambia kazi yako iko njiani. Kazi yako iko njiani. Siku gani hiyo? Ijumaa. Siku ya Ijumaa. Yeah. Ambao siku ya Ijumaa ni jioni. Siku ya Jumamosi kitu gani kiliendelea? Nipigiwa simu nikaambiwa unatakiwa kufanya kazi ya airport. Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Ongeza tena makofi mazuri hapo ulipo. Ongeza tena makofi mazuri hapo ulipo. Wewe ambaye umekanyaga siku ya leo na kuna kitu unakitafuta, na mimi ninakwambia kiko njiani. Kiko njiani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu gani unakitafuta? Jibu toka ndani ya moyo wako. Kitu gani unakitafuta? Sumesha jijibu na mimi nakujibu hicho kitu kiko njiani. Haleluya. Acha ukipokea hiki unalofuata. Siku ya Jumatatu, wengine Jumapili leo, kuna majibu utakwenda kuyapokea. Ikaje? Wakaniuliza una vyeti vyote, nikamwambia nimeishia darasa la 7. Sina
cheti chochote. Mm-hmm. Akaniambia nenda nyumbani ukachukue cheti cha darasa la saba na cheti cha kuzaliwa. Hicho hicho. Nikamwambia nitaenda kwa baba. Amen. Sema utaweza kwenda nyumbani Jumapili babati. Na ukarudi Jumatatu hapa, nikamwambia anaweza kwenda kwa baba nikachukua cheti. Ndio nimekuja hapa kwa baba ili anisaidie. Amen. Mungu ni mwema, Mungu atatenda, Mungu amefanya. Usiwe na hofu. Neno la unabii linasema kazi yako iko. Kazi yako iko. Hiyo ni kazi yako, umeshaikamata na ni yako. Usiwe na hofu ya kitu. Ana cheti cha darasa saba utaenda kufanya kazi. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ongeza makofi na vigelegele hapo ulipo. Hakika Mungu amependa. Hakika Mungu amefanya. Na wewe Jumapili leo Mungu kuna jambo anakwenda kukutendea. Uko tayari Mungu akakutendee? Uko tayari Mungu akakutendee? Uko tayari Mungu akakutendee? Uzima wako uko njiani unakuja siku ya leo. Baraka yako iko mahali hapa. Hallelujah. Sasa hebu najisikiaje? Baada ya kupigiwa hiyo simu unajisikia? Najisikia amani sana. Eh? Najisikia amani. Hiyo kazi ni ya kwako. Kwa sababu una amani, hicho kitu ni cha kwako. Acha upende ukakipokee. Hallelujah. Asante dada kwa ajili ya ushuhuda. Una ushuhuda mwingine? Hapana. Amen. Ni unabii tu.